Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuona sura hii, mambo naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa tofauti kidogo, itakuwa sio video ya mapishi, sio video ya kupika. Nitaonyesheni vitu ambavyo ninaweka hapa katika hii kitchen countertop yangu ambayo sio kubwa, ni ndogo sana. Kwa nitaonyesheni vitu ambavyo ninapendelea vikae hapa juu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Kama utapenda video hii, utapenda idea hii, pia usisahau kulike. Kama kaida, tuanze video hii. So guys, kama mnavyoona hapa, tutaanza na hii sehemu hapa ya hapa kona, ambayo mimi hapa napenda sana kuweka. Kwanza vitu ambavyo naikaga juu hapa ndivyo vitu ambavyo na vitumiaga mara kwa mara, na ili wakati unapika jikoni iwe rahisi kuvipata. Kwa hiyo kwenye hii kona hapa napendaga kuweka mafuta. Na nina hii hapa ambayo ina hiyo wanaita Lazy Susan ambayo ina hii ambayo inazunguka iko hivi, ni ambao hivi ndio ambapo napendaga kupangia mafuta. Haya ndio mafuta yote ambayo natumia jikoni. Kwa nitaweka hapo. Alafu chengine ni hiki hapa. Hiki hapa napendea kuwekea miko, vijiko vile vya kusevia chakula, na hiki hapa labda zile spoons za kwa ajili ya kama unakaanga chips na ziwekea hapa. Pia hiyo inakuwa rahisi wakati wa kupika, unaweza ukavichukua ama ukavitumia kwa haraka. Then nina hii na niliokopo la sukari ambayo sina chumvi kwa sababu nilibahatika nikapata tu hili moja. Kwa na hii ya sukari ambao kwa sababu ni nyeupe napendelea kuweka hapa pembeni yake. Okay guys, kwa hiyo kama mnavyoona hapo mimi ni kama vile nimeshamaliza. Kwa hiyo ninatoa haya mafuta na vijiko na pamoja na hii sukari. Mwana vitu vingine viko kwa hapa juu kama viungo. Unajua wengine mtauliza viungo unatumia mara kwa mara, viko kwa hapa juu, kwa hiyo viko easy pia kuvi access. Lakini pia nina new in my kitchen ambayo ni hii fruit bowl ambayo unaweza pia ukaiweka kwa hapa juu. Ile bowl kwa ajili ya matunda naweza nikaongezea nikaweka kwa hapa juu. Na pia kama una jagi la maji la kuchemshia maji, au unakunywa chai mara kwa mara, unapenda kunywa chai, unaweza ukaleka eneo hili hapa. Kwa hiyo guys, kunaweza kukawa neat kama hivyo. Kama mnavyoona, una mafuta, una hivyo vijiko, una sukari, unaweza kuweka kama una kopo lako la chumvi, pia unaweza kuweka na hapo chumvi kwa sababu tunatumia mara kwa mara, na hilo bakuli la matunda pamoja na jagi, ambao jagi sio muhimu, sio lazima. Kuna watu ambao wanachemsha tu jikoni kwao maji, lakini kama mnavyoona naweza ikawa hivyo tu, kawa simple, kwa clear, kwa kuna mambo mengi. Okay guys, kama mnavyoona hapo tumeshafika mwisho wa video hii ambayo ilikuwa ni video fupi tu sana. Lakini ningependa kuonyesheni haya mafuta. Maki najua wengi wenu mtauliza ni mafuta gani. Naanza na haya hapa, ni mafuta ya nazi ambayo nimeshaonyesheni video ya namna unaweza ukanunua dukani ama supermarket, pia unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani, na nilionyesheni video, nitaweka link hapo juu kama hujaiangalia bado. Alafu na mafuta haya hapa ya mzaituni ama olive oil ambayo kama mnavyoona yanaishilia. Pamoja na haya ni mafuta ya mawese, ni mawese ambayo yanapatikana sana labda Kigoma, na unaweza ukanunua pia mawese, unaweza ukanunua pia supermarket, unaweza ukayapata ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo haya ni mafuta ya mawese. Pamoja na haya ndo ni mafuta yangu ambayo natumiaga jikoni. Kama mnavyojua ni alizeti ya halisi
Kwa hiyo haya ndo mafuta ambayo ninatumia muda mwingi jikoni, na kama unaangalia recipe zangu utakuwa umeyaona sana katika video mbalimbali. Kwa hiyo tumeshafika mwisho wa video hii. Kama umependa video hii ama video za aina hii, tafadhali like. Kama una swali lolote comment hapo chini, nitajitahidi sana kukujibu. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.